Karibu tena mtazamaji. Ajira ndio msingi wa ufanisi wa kiuchumi, na hivyo imekuwa kero na chanzo cha matatizo ya msongo wa mawazo na kukata tamaa miongoni mwa vijana wengi humu nchini. Hebu tafakari haya. Unahitimu kutoka chuo kikuu, lakini maarifa na vyeti vya kuhitimu havina msaada kwako kupata ajira. Ni hadithi ya mhasibu asiyekuwa na ajira licha ya kuhitimu, na amewashangaza wengi kama anavyotusimulia Pauline na Simio. Tazama. Kutana na Jones Nyaberi, licha ya vyeti hivi vya kuhitimu kimasomo, alipiga moyo konde kuwa mhudumu wa bodaboda. Mwenye umri wa miaka 31, kijana huyu aliyehitimu na stashada ya uhasibu kutoka taasisi ya Mawego anasimulia jinsi alivyoamua kujitosa kwenye sekta iliyokejeliwa na wengi nchini baada ya juhudi za kusaka ajira kugonga mwamba. Niliamua kuingia kwa biashara ya pikipiki kwa sababu sikuwa na option nyingine, like yenye ilibaki kwa maisha yangu sasa, kwa sababu nilikuwa nimejaribu kutafuta kazi yenye nilisomea mimi, sikufaulu. Sasa ikabaki tu nitafute pikipiki ndio ni tikimu kimaisha, kwa sababu ukiwa mwanaume na ukiwa mkubwa kwa familia yenu, sasa lazima uchitume, uangalie pale pale huku uone ni nini naweza kuletea pesa. Amekuwa mfano wa kuigwa na kuondolea mbali sana kwamba sekta ya uchukuzi wa bodaboda haipaswi kulaniwa kutokana na matendo ya wahudumu wachache watundu. Kuna wale ambao wametuharibia jina ama wameharibia sekta ya bodaboda jina, wanatumia pikipiki vibaya. Ningependa kusema hivi, si wana bodaboda wote ambao ni wakora wakorofi. Kuna wale ambao tumejituma kwa hii biashara kuinua maisha ya familia zetu. Kuna wale ambao tumejituma pale, huenda ikawa mimi ni mmoja wao ambao walikosa kazi baada ya kuhitimu, wameingia kwa hii sekta kujitafutia. Wosia wake kwa vijana wanaohitimu kutoka vyuo vikuu ni kwamba wasiwe wa kuchagua kazi, bali wajiandae kujihusisha na shughuli yoyote ili kujipatia tija. Wasije wakachagua kazi mwanzo, ile kazi yenye itakuwa ya kufanya, yenye utapata, ifanye na uipende mwanzo. Wasidi kuchituma, wasije wakakae chini wakasema sasa mimi kama mimi John sasa ningekaa chini niseme sasa natafuta the white collar job, wende kawa maybe singefika mahali nimefika. Kulingana na babake mzazi, biashara ya bodaboda ilimwezesha mwanawe kujenga nyumba yake na pia kuwajengea wazazi. Tuna uwezo kamili wa kumsupport, lakini kwa sababu Mungu ako na sisi bado, ametubariki na tumepata kitu kidogo kutoka kwa kazi ya biashara ya bodaboda. Tumechenga nyumba, amechichangia yeye mwenyewe nyumba na ametuchangia nyumba kadogo. Nyaberi hata hivyo anatoa wito kwa serikali kuu na zile za county, sekta ya kibinafsi na wahisani kumpa ajira, kwani amehitimu kwa kazi ya uhasibu. Ninahamu sana na ninajua kuna watu wazuri bado huko nje ambao huenda ikawa watanisikia na wanaweza kuwa na mkono wa kunipatia kazi ama kuinua kiwango changu cha maisha kutoka mahali nipo. Ninayo moyo wa kufanya kazi. Natamani sana kusonga kutoka kwa hii kiwango. Pauline Nasimiu, Derubini.